Tuondoke gatuzi la Mombasa, turejee hapa kwenye gatuzi la Nairobi, tutupie jicho siasa mtazamaji, ambapo azma ya mbunge wa eneo bunge la Westlands team Wanyonyi kutetea wadhifa wake imepigwa jeki baada ya baadhi ya jamii ya wa Kalenjin kuunga mkono azma yake. Jamii hiyo ilidai kuwa Wanyonyi ndiye kiongozi pekee anayeweza kushughulikia matatizo yanayokabili eneo hilo. Ya tatu, weka sasa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Kosgei, kamati hiyo kwa pamoja ilimuidhinisha mbunge huyo anayewania kuhifadhi wadhifa huo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, akielezea azma yake imeidhirisha kuwa atashughulikia maslahi ya wenyeji. Akikubali kuidhinishwa kwake, Wanyonyi kupitia kiongozi wa kampeni Ben Monyonyo aliahidi kushirikiana kwa karibu na jamii hiyo na kuwataka kumuhusisha katika ajenda zao. Na sasa atakuwa anaitwa mheshimiwa team Wanyonyi Kiprop. Si ndio? Angependa kuwa hapa sana siku ya leo. Mnajua vile alikuwa anania kuwa governor, mambo ikaenda vile ilienda. Si mnajua? Hiyo ya one man mepaki, tuende tuweke kura yetu kikapo moja, tubidize team aendelee na kazi yake.